wanalia sana hapo deportation. We want Kenya, we want to go back Kenya, we need Kenya. Lakini wapi? Kazi ilikuwa ni kujiuza. Wa Yemen, wa Pakistan, wa China ndo wanakuja. Unakuwa mgonjwa na unaonekana hata uko mgonjwa serious, lakini kuna dawa moja yenye tunapewaga, ni tumbo, ni kichwa, ni malaria, tunakunywaga Panadol magonjwa yote. Mimi nilikebo kitambo, nilikuwa na mwanamume. Wewe umekuja mpya, umenichukulia bwanangu. Mara nasikia mambo ya acid, mambo ya nini, ni haya. First mwanangu sasa inavyoongea, tangu 2022 yuko rumande, alikuja ingia hii squad ya kukata watu mapanga. Oftentimes we have brought you stories of Kenyans who have gone to seek for greener pastures in Saudi Arabia, in the Gulf countries, and we have heard the challenges that they have undertaken, that they have gone through, and they come back to tell us these stories. But you have told us over and over again, why don't you bring us stories of people who have thrived in Saudi? Today is that day. We are here with Lina, who is coming to tell us some of the lessons she's learned through her experiences in Saudi. She has gone through challenges, all right? But those challenges have helped her build her to the person she is right now. Karibu sana Lina to the show. Kwa majina naitwa Lina Mwaluma. Mimi natokea eneo la Mombasa, lakini mimi ni Mtaita. Nilikuwa nafanya kazi katika nchi ya Ughaibuni. Nilifanya miaka 2, lakini nilipofanya miaka 2 hiyo wakati haikuwa na shida yote. Kabla uende huko kwanza, kabla kabisa uende Saudia. Ilikuwa vipi hapa Kenya? Ulijaribu kufanya kazi hapa Kenya? Kazi yoyote ile ndo kaamua sawa haifanyi kazi, sawa pesa haitoshi, wacha sasa nitafute option nyingine? Kwa sababu sikuwa nimesoma sana vile, mimi nilisoma mpaka class 8. Ndio nikaamua, nikawa nafanya tu kazi za casual worker, zizi za siku, kila siku unafanya unapata pesa. So nilikuwa nafulia watu, nilikuwa na bebe watu maji, nilikuwa ukiwa nyasi kwa compound yako na kulimia upate pesa. Lakini sasa nikaona hizo pesa bado unapata leo unakula inaisha. Ndio nikapiga uamuzi, niliposikia kuna Gulf, ndio nikaamua kwenda Gulf. Process ya kwenda huko inakuanga vipi? Process ya kwenda Gulf unatakana uwe na ID original, alafu uwe na photocopy ya baba na mama, alafu una guardian. Ambapo huyo guardian huo ndio kusimamia kama nini mdhamini wako. In case umefanya kitu, mdhamini ndio yapatikana. So ndio hivyo. Ulikuwa mambo unaenda kufanya kazi yote kule? Nilikuwa mambo tu ni kazi ya nyumba. Maana sikudanganywa. So ukipeleka hizo vitu zote, unatafutia birth na unatafutia passport, unangoja visa. By that time kulikuwa watu waendi training. So ilikuwa ukimaliziwa unaenda tu. So ikakuwa vipi ukaenda kule? Ulipofika nani alikukujia? Ilikuwa vipi? Nani alikukaribisha kule? Ulikuwa ukiogopa? Ilikuwa vipi? Uoga mimi sinaga. Mimi nikienda unasemaga tu juu nimeamua. Unajua saa zingine tunasema risk ndio ufuate maisha mbele. So nilipoenda nilichukuliwa airport na baba mwenye nyumba. Ndio alinichukua mpaka nyumbani, kaenda kaona familia. Ilikuwa nzuri maana hawako na shida yote hao. Walikuwa nzuri sana. Na kule nikafanya miaka 2 nikamaliza ndio nikarudi Kenya. Okay. Kazi yako kule ili-involve kufanya nini kule? Ulipatana na kina nani kwenye ile nyumba? Kwenye nyumba yenye nilikuwa ya kwanza nilipata tu mama, baba na watoto 4. Msichana alikuwa mmoja na wavulana ndio walikuwa 3. So kazi ilikuwa kupika, kuosha, kufanya? Nilikuwa napika na nafanya kila kitu. Na nyumba ilikuwa juu kama ghorofa 2 na yangu iko mwisho, lakini sasa nilimanage kufanya kwa sababu unajua kitu kama unania huwezi jua ukubwa, unafanya tu. Anawapo saa zingine ukipata mtu mwenye wajua shule zako, boss hawezi kuja kusimamia, maana alikuwa ni mtu aenda kazini hivyo. So ni ufanye kazi vile umepanga wewe mwenyewe. So kwa kukula, kulala, kila kitu ilikuwa salama tu? Nilikuwa na kuzuri sana. Kula, kuna watu Saudi wakienda kwa nalalamika kuhusu kula, wanakuwa chakula chenye si kizuri watu wale alafu wabakishiwe. Mimi hakuna siku yenye nilishafanywa hivyo. Wakitu kwa meza wanakula na mimi wananipakulia tu. Ulikuwa kula nao pamoja? Sitakula nao lakini wananipakulia kisafi. Ama saa zingine nipike. Maana bosi wangu kwanza alikuwa hapendi kupika. Bwana ndio sana alikuwa kunifundisha kupika. Alright. Na kulala pia unalala vizuri? Kuna kitanda kikubwa sana. Nashukuru. Kuna kila kitu. Wow. Hata wifi kama ni maisha mazuri ni kule. Maana nilikuwa sikuwa celebrate birthday yangu nikiwa Kenya. Lakini birthday ya kwanza mimi kusherehekea walinifanyia wao. So walikuwa wazuri sana. Na kukulipa na kila kitu? Walikuwa wananipa vizuri, maana alikuwa akiniambia
usipeleke pesa yote Kenya. So nikawa akinipa pesa yeye aniandikia ile mwezi huu umechukua pesa fulani, zingine waniwekea. So hata nilipomaliza contract akanihesabia pesa yangu, akanitilia kwa bahasha, akanipa pesa yangu yote. Kaja change mwenyewe. Huku Kenya sasa. Ilikuwa pesa ngapi ulipoland naye? Nilikuwa na kama 500,000. Wow. After 2 years. Uliamua ufanye nini na hiyo pesa? Hiyo pesa ni sikufanya nayo kitu cha maana wala sikununua chochote. Ni ile tu una change inaisha. Unajua kama wafanya kazi Warabuni na hiyo pesa ukija nayo kama hujafanya chochote saa zingine ufanye chochote. Ndio maana wapata watu wengi wanaenda huko na wanarudi kitupo. So unatakana upate pesa uipangie kabla uanze kuispend. Yeah. Ndio inatakana hivyo. Sasa wewe ukufanya hivyo? Sikufanya chochote. Ulifanya nini na hiyo pesa? Hiyo pesa mingi sana. Si kwa mlevi, si kufanya chochote, lakini niliona tu imeisha. Unapeana huku, unakopesha na huku, unafanya. Ndio hivyo maisha. Unajua ukiona pesa una I have cash. Chop money. So ukafanya nini ilipoisha? Kwa sababu sasa hapa kuna watoto pia. Ulikuwa na watoto wangapi wakati huo? Nilikuwa na watoto 2. Na walikuwa wewe ndio bado wanakutegemea kwa sababu. So kabla ishe nilikuwa nimenunua safari tena. Kama nilivyoenda nyumbani kulikuwa kuna shughuli kwa nyumbani, so my brothers zangu wakaanza tunile pombe, mimi nikawa si mlevi, nikamwambia siwezi nunua pombe. Ndio tukaanza mambo ya familia, kama hutaki kununulia pombe unaringa kwa sababu umeenda majuu. So hata nikifa usije mazishinga kwangu. So nikakasirika. Unajua binadamu saa zingine wapata sasa kama nizi pesa ngoja nikanunue safari niende kwingine. Sasa niliponunua nikapata Dubai. Mtu nunuaje safari? Unajuaje about? So agent nitakwambia kuna kazi ya Dubai. So unainunua kivipi? Wape agent pesa ndio ufanye haraka. So kwenda kule nikapata ni kazi ya nyumba, nikajaribu bosi wa kwanza. Yaani hatukosana lakini napata tu hata nikifanya kitu hakiendi. Naregeshwa kwa ofisi, naregeshwa karibu mara 3. Ndio mwisho tena nikasema acha niende zangu nyumbani tena nikajilipia nikarudi. So pesa ikaisha. Karudi tena Kenya sasa. Karudi Kenya. Kurudi Kenya agent wangu ni mmoja akanichukua tena akasema kwa sababu Saudia uko ushamaliza, sawa za rudi tena Saudia. Ndio ikabidi tena akanilipia akanitafutia Saudi. Nikarudi. Sasa kurudi Saudi ndo ngadapata siku nzuri. Nipata baba na mama wako wagonjwa. Ni wale wa kuvisha pampers hapo kwa hapo. So na kuosha mama ni kibonge hivi. Wamgeuza hivi, umchange pad ni maki haizi nuka. So unamosha ikiwa hapo kwa hapo. Nikaambia kazini yangu hapa kuliko. Sasa ngoja ndani. Akaniambia ukoje? Nikamwambia niko kazini lakini huko siku nzuri. Akaniambia basi njoo huku kwenye niko kuna kazi. Nikakemboi ni kukimbia. So ulikimbia vipi? Kuna watu walikuwa wakikuangalia usitoroke ama ulitake advantage? What did you do ndio utoroke kwa hiyo nyumba? Watu kutoroka ni ile tu umetoka ndio watu tunasema ni kutoroka tayari. So angalia kama wakana wazee wajua kuna mtu mwingine hapa. So wapanga date na huyo kazini yangu anatafuta driver anakuja na kuchukua. Na kisha kuchukua pia ukumbuke driver wanamlipa. Si bure. Walipa na pesa huko. Umlipe ndo mmalizane. Yeah. So nilipofika pale nikamuuliza kazi ni vipi, nilikutana na mademu wengi. Make alikuwa na Wakisii. Sasa nauliza kazi ziko wapi? Anambia kazi ni hii. Nikafundishwa kabisa kazi ilikuwa ni kujiuza. Unakaa hapo watu wa Yemen, wa Pakistan, wa China ndo wanakuja. Haya. Nikafundishwa mpaka maana hakuna dawa yote watumia kwa mwili. Ni kama family planning. Hakuna hata condom hakuna. So unaambiwa ukimaliza hiyo kazi unaenda kabla ukumalizia tu uende kitipali ujikamue kwa nguvu hizo uchafu zote zitoke. Ukitaka ukauke watumia nini? Coke ama utumie limau, utakuwa wajimwagia huko chini ndo maana saa zote wanaume wanakuja. So unajimwagia hiyo kitu inakuwa kavu. The soda Coke. Hiyo yafanya mwanamke awe mkavu. Kwa sababu saa zote waingia sasa hiyo ukimwagia hiyo unakuwa mkavu. Hiyo sasa. So nikakaa nafanya kazi nampatia kazini yangu. Kazini yangu anasema juu sasa hii hauna kazi yenye wafanya ni hii na huna account, huna ID, huna chochote. Nitakuweka pesa ukishika ukaenda Kenya nitakupatia pesa yako. Nilikuwa na vitu nguo ni nini nikashika ngadhani hata
hata nipandishia kwa cargo anipeleke. Vile kila kitu ilisha hivyo, niliacha huko na tukaenda hivyo. Na huko alinipatia pesa. Na yeye naye siku hizi nasikia nikembo hiyo kijana. Anashindana na kampuni. So ile malipo yenye wafanya mtu hapa duniani ni hapa. Hata babake alikufa last year na hakuenda mazishini. Kwa sababu nikembo utakuja. So uleta mali yako kila kitu kule. Kila kitu. Ukadipotiwa. Ulishikiwa nini? Tulishikwa tukiwa tutoka sokoni kwa sababu kule wako kuna na mapolisi wenye wanazungukaga patrol, tunaitaga mtawa. Sasa wanafukuza na kigari chao. Hasa wakiingia kona hii si tukimbia hivi. Mpaka mwisho wakatushika kwa sababu wanajua vinjia vyao. Ndio hivyo tukapelekwa polisi. Polisi hiyo tukakaa kwa sababu watu wako na shida nyingi. Wajua ukishikwa kama wafanya hiyo vitu ndio utafungwa, lakini sisi tulishikwa barabarani. So nilikuwa tu na kipochi changu na simu yangu tu na muibui na mtandio. Hivyo ndio nikujaga Kenya. Bila chochote. Bila chochote. Hivyo ukishikwa hivyo njiani ndio waje Kenya. Hauna bagi, hauna chochote. Ndio nikarudi hivyo. Ndio nikaja nikaanza kazi tena ya nikarejeleza kazi zangu kama nafufulia watu tena alafu naosha clinic. Ndio nikaendelea tena nikaja nikaamua. Maki sasa nimedeportiwa, huwezi enda Saudia until you finish miaka 5 iishi, huwezi enda hivyo. So nikakaa kuanzia 2014 mpaka 2014 mpaka 2022 ndo nilimaliza miaka yangu ndo nikaingia tena Saudi. So wakati huu ulirudi tena bado kwa the same agent? Mimi sijabadilisha agent. Hata sasa tangu nije sijampigia. Lakini sasa nikamwambia nilikuja sema nataka kurudi. Lakini sometimes mwili atakupumzishwa. Yeah. So ukarudi tena. Nikarudi tena huko ndo nikaenda sasa kufanya kazi. Afu sasa hii pati ya mwisho yenye nimeenda hii. Nimeenda 1 month sijamaliza nikaangushwa na pumu na kwaga na pumu sasa. Sasa kila wakati napelekwa kwa oxygen. Na sasa kumbuke unapata uko mgonjwa na still unafanya kazi. Wao wataka kujua bora kazi ifanywe. Hospitali watakupeleka kweli. Upewe dawa lakini ukirudi kazi. Hata kama vyombo viko kwa sink hawatashika hata kitu. So mgonjwa nini lakini wale Waarabu wanataka mtu mwenye wajua kujiongelea. Ukiwa hujui kuongea hata kama kazi wafanya lakini ujiongelee. Kuna vitu vingine wanaanza kufanyisha paka washangaa hii hata huwezi pewa kufanye. Vitu kama gani? Hawezi wengi wanaomeaga sana kwa sababu ya kufuta mataa ya juu. Mange wasimama na gazi. Hizi madirisha zingine ambao uende nje na saa zingine nyumba ni kubwa kama hii. Upande na ngazi upanguse. Nasaidia nje. Sasa watu wengi wanapata kujeruhiwa ni sababu ya hivyo. Maana hata ifanye ambao pangusa fani. Hii ukuta hii kama hivi. Hata kuona hivi unafuta hii. Kuna challenges lakini sasa sometimes unakaa unaenda unafanya kwa sababu wewe mwenyewe umejua nini yenye kutoa Kenya. Ndio unafanya. Na sasa watoto ndio wabaya kabisa watoto wa Kiarabu. Makaza kama umekaa hivi mtoto aje akuchune ama akupige. Ukimwambia mamake mtoto nini ama utakumpigia hapo. Mwacheni mtoto huyo. Sasa hizo ndio challenges za watu upitia sana. Haya. So utapata mtoto hashikwi. Na wa Kenya sisi mtoto ukiniletea kuja kunifanya hivi na kupiga vibaya sana. Kesho utafanya lakini sasa wao ni watoto. Lakini huyu mamangu mimi nilikuwa ninamwezea akifanya ujinga wake mimi namwangalia. Unajua bosi wangu mwenye nilitoka juzi alikuwa na bibi wawili. Sasa leo alala hapa kesho alala kwa mwingine. So baba pekee yake ndo alikuwa best yangu. Mama tukianzana na za nini paka aende kwa room afunge mlango paka baba haje. Unakorofishana. Mimi nilikuwa simchekei. Hata TikTok nilikuwa nimemblock, nilikuwa sitaki nifuatilizie. Maka za fanya TikTok sema nyumba yangu sijui nini nilipokuja ndo nilikulia. Watu wengi ukipataga issues zenye wa Kenya wanasumbuka nazo ni sababu ya nyumba zao. Unajua hataki nyumba yake ufanye kitu afu ionekane hivi. So hawapendi. Sasa vitu vingi ukiwa na bosi mbaya kama waende yashikwa simu yako wewe angalia venye huko afu sasa zingine wakupeleka polisi kwa nini watumie nyumba yake. So ukiwa kule ndivyo uliamua uanze kupost experiences zako kwenye TikTok ama nini kilikusukumia uamue kufanya vile? Sometimes mimi hata siko experience. Sasa zingine ile umeboeka sasa sema nitafanya nini? So ngoja nianze hivi. Ndio nikaanza. Okay.
Ngaje kuna watu watakuja, why are you exposing your life? Sijui mbona unafanya hivyo, lakini sasa mimi najua kuna wale wanasema tunasaidika na kuna wengine watakuja. Si nikwambia si wote wenye watakupenda katika maisha. Lakini kuna enda nao tu hivyo kwa sababu huwezi taka kufurahisha kila mtu katika dunia, huwezi furahisha mtu yote. Yeah. Ni mtu mwenye atakubadilika ndo yakufuata. Ukiwa kule Saudi, najua umepatana na Wakenya wengi, watu ambao wamepitia changamoto tofauti. Ni nini ambacho umeona kule Wakenya wanapitia ambayo ni kitu inakutia huzuni zaidi? Wakenya wengine wakiwa wagonjwa huwa wapelekwe hospitali. Unakuwa mgonjwa na unaonekana hata uko mgonjwa serious, lakini kuna dawa moja yenye tunapewaga, ni tumbo, ni kichwa, ni malaria, tunakunywaga Panadol magonjwa yote. Alafu kuna wengine huwa ni wachoyo Waarabu. Unapata chakula kinaletwa kwa gari, wewe ndio unabeba, kumbuka. Hata hizi vitu kama crisps ni nini, vitu vya kula tu biting. Wazabeba zote nje, lakini zikija zingizwa room ya mama. So watakuwa wanakula kivyao. Na kuna watu pia chakula hawataki kupika. So na hajakupatia ruhusa upike. So kama hajapika unabakia hivyo. Nakumbuke wao wanakulaga snacks. So njaa saa zingine ndio inasumbua Wakenya huko. Unatoka huku unashtumbuka na kula. So ukienda kule wengi sana wanalia sababu ya chakula tu. Wale ambao wana Kemboi, tunaweza walaumu kwa kuchoose that path ya kutoka kwenye zile nyumba ambazo wamepelekwa na agents wa Kenya. Ni nini huwa inatufanyika? Sometimes hawa agent wetu wa Kenya ndio wabaya. Acha ni wa face tu. Wajua mtu akienda Gulf ameacha watoto wengine hata huwa wana watoto na nyumba zao. Sasa umeenda kupata nyumba ya kwanza ina shida. Unapigia agent yakwambia vumilia. Unajua napitia nini chenye napitia huko. So unapata mimi nimevumilia. Sometimes kuna watu wanapigwa na mabosi. Nitavumilia nipigwe. Mimi sijai ni watu wenye wanakimbiaga, sijai watu kule vibaya kwa sababu hujui ni kitu gani chenye amepitia mpaka akakimbia. Yeah. So wakati umefika kwa ile nyumba alafu ukakuja kurealize kwamba these bosses are not kind, they are not polite people. Wakati una Kemboi, unaweza advise wale Wakenya ambao maybe wanafanya kazi saizi kule Saudia, ambao wataona hii video, what is the best step to take ukikuta uko kwa nyumba ambayo kidogo imekuwa challenge kwako? Kama mimi unaona mimi nimaliza contract mwezi wa 4 Yeah. na siku kuja mwezi wa 4. Kwa sababu nilipomaliza mwezi wa 4 boss alisema siwezi kuja kwa sababu kama haija expire ID yangu ya huko. Yeah. Ndio nikangoja kama naja leo, hawakuniambia, waliambia utakaa paka miezi 2 ndo kama yako ina expire. So nikakaa paka June. Hoja nilifanyaje? Siku yenyewe naenda. Niliamka kafanya kazi nikamaliza. Uzuri nilikuwa nishanunua bag. Hata siku nunua chetu kufanya shopping. Ni nguo zangu zenye nilikuwa nazo hizo nikapaki. Nimemaliza kazi naambia today you are going Kenya. Bring your bags, uanze kusearch kama ulichukua chochote. Wakasearch wakaniambia haya utoa nje hivi ndo unaenda. Ndio hivyo. So Mwarabu si mtu mwenye wazamweka akilini eti useme bosi wangu vile nitapata si bosi wako vile atakuwa. So hapo kwa advise mtu sasa zingine wazamu advise akufuatie wewe na kumbe wewe ulikuwa tofauti. So ndio maana naambiaga watu chenye unaona kwako kwenye unaenda kufanya kazi, fuata hicho chako na utumie akili yako, lakini ukisema wataka advise mimi nitakupa pale zangu na wewe unaza, ambapo sasa unaweza kukoroga wenzako kuliko vile wako. Wakati uko kule ukipatana na Wakenya ambao maybe wamekemboi na hawajapata kazi bado, ni nini ambayo mtu anaweza fanya other than kujiuza ili amake pesa? Kama sasa hivi wanasemaga kuna kwa kazi za nyumba zenye unaenda, lakini sasa pia waziko na risk yake. Kwa sababu wewe hata kama wewe ndio umekimbia na umekuja nimepotea kazi. Wajua hata kukulipa na zanzi kulipa na usifanye chochote. Kwa sababu wewe huna ID na hata nikata kulipa nikuseme na kupeleka kwa serikali. Sini huna utanembele. Ndio utashikwa. Utashikwa kwa sababu huna sasa kuna disadvantage na advantage zake. So ingewezekana watu wasikemboi, lakini kama ni changamoto wakikemboi maybe tu urudi Kenya. That's the other option. Na sasa kurudi Kenya saa zingine ni hao maagent. Sasa kama nilipomaliza contract mimi nilikaa kwa sababu nilipigia agent wako Kenya akaniambia elewana na boss wako. Na ya Saudia pia akaniambia nitumie vitu zako, nikamtumia akaniambia wewe umaliza contract hatutakusaidia.
ongea na bosi wako. Ndio ikabidi nikakaa paka hiyo miezi miwili. Mpaka bosi tu aamue. Paka bosi aamue. So kishamaliza ni kama umalize miaka miwili ujiongezee. Bosi akija kigeuka, kuna wengine wanamaliza miaka miwili alafu anaongeza. Ukiongeza kuna ile bosi yazageuka alikuwa kupatia wifi ya kunyime, alikuwa kupatia pesa hata sipokupatia, hakuna pale imeandika shana kwa sababu ukitoka Kenya wewe una 2 years. Contract yako inaisha 2 years. So ukiongeza huwa ni akili yako mwenyewe. So ukiteswa kufanya nini? Hauna mtu kukutetea. Hata utasema mambo ya ofisi ishakusahau. Maana unajua unarudi after 2 years. Kuna dada ambaye tulileta hapa kwenye show siku moja akatuambia kwamba alipata mtoto akiwa kule Saudia, lakini hakuruhusiwa kuleta yule mtoto Kenya. Ilibidi amemwacha kule. Kuna kesi nyingi kama hizo kule Saudi, na hawa watoto nani huwachunga wakibaki kule? Kesi ziko manake wa Kenya ama hata hawa Uganda, hata hawa watu upe wa Pakistan, wa Philippines, wa Indonesia, wa Bangladesh wako pia wanakaaga hivyo. Lakini sasa mimi nasemaga kwa contract si rahisi kupata mimba. Kwa sababu boss akikupatia wifi huwa ameconnect na simu yako. Hasa kuna vitu vingi vyenye unafanyaga ya kuangalia kwa simu. Anakumonitor. So kwa boss huwa ni ngumu. Afu unajua Arabu wanakuwa na life nyingine tofauti. Kama vile hao vulana wanakujaga wanaingia hapa. Ingekuwa ni Waarabu, haiziingia. Kwa waliko wanawake na wanawake. Na pale wanawake wamesema wanakuja kukutana leo, hata bwana kama alikuwa yuko ndani ya nyumba, yotoka yenda kwingine paka mtakapoondoka. So hizo mambo za mahusiano na Waarabu ni wanaona ni ngumu kwa sababu wazafanya kazi hapo, wafanya kazi na mtu waza kwa umuoni. Ukimwona ni mara moja moja. Afu kuna wale wenye wanasemaga sijui bosi amelala na bosi amelala na mtoto wake ni pesa. Ukionyesha pesa hivi mara ya kwanza ukijifanya wasikia ndio hivyo na msho ndio unakuja unauliwa. So vitu pia tunajitakia wenyewe saa zingine. So haya mambo ya kupata watoto maybe either umepatiwa pesa ama umekemboi. Kwa hivyo unajipata kwa huyu ni makemboi. Na hata sasa kuna watu wako deportation na watoto wao. So hao watoto wakati wazazi wao wameletwa Kenya wamekuwa deported, nani ubaki na wale watoto? Wanachukuliwa na serikali huko. Kuna organizations zinawatekea care other than serikali. Tunajua tu ni serikali, hatujui kama una organization ama ni watu wenye wazai. Tunaambia tu wako na kwa serikali. Na huwezi kubaliwa kabisa kuleta huyo mtoto wako Kenya. Huwezi. Wanalia sana hapo deportation. We want Kenya. We want to go back Kenya. We need Kenya. Lakini wapi? Na ni watoto mixed races. Hata kama ni mweusi nikwambia, hata kama umezaa na Mkenya mwenzako, lakini unaruhusiwa kwenda na bwanako Saudia kama mlifunga harusi na mnaweza kutafuta kazi ya couple. Mkienda kule, si nyumba ni kama hizi. Msimdapo servant quarter mtaishi na bwanako. Unafanya kazi ya ndani, bwana anafanya kama ni dereva ama ni gate. Jioni mkifunga kazi mnalala kwenu. Hiyo haina shida. Hata mkizaa pia bado mtakubaliwa kurudi nao. Mna karatasi. Lakini nyingine sasa nyingine ni ngumu. Nini inasababisha vifo zaidi sana kule Saudia? Ni nini ambacho maybe kuna hizo ugonjwa ulikuwa ukisema? What else is the main cause of deaths of Kenyans in Saudi? Kwa Kenya mtanzania, lakini ngojeni niwaambie ukweli leo. Wakenya wengi unaona hii yenye nakwambia kwamba una kemboi unaenda unakuwa na boyfriend. Hasa wewe tuseme wewe na mimi. Mimi nilikemboi kitambo, nilikuwa na mwanamume. Wewe umekuja mpya umenichukulia bwanangu. Mara nasikia mambo ya acid, mambo ya nini ni haya. Ile kwa nini unachukua mtu wangu, kwa nini unafanya hivi, ndio hivyo vinakuwa. Lakini kama si hivyo, kitambo watu walikuwa wanaishi na kulikuwa kutendeki vitu kama hivi. Kulikuwa kuna vifo. Na sote walikuwa bado wanaenda. So ni Kenya kwa wenyewe tu wanakorofishana. Hata kuna mwingine nilionaga alipigwa na mawe mpaka akakufa. Tena apigwa na mwanamke mwenzako. Pale deportation center situation iko vipi pale? Hao wenyewe wanaendaga ndio wanajuaga, lakini wakati wangu kwenye niliendaga ilikuwa ni raha kwa sababu sisi tulikuwa Kenya watatu au tulikuwa hatuna kabla nyingine. Hasa tulikuwa tunapoa chakula vizuri. Hata wewe usijua kama uko deportation. Wewe usijua uko umeshikwa. Chakula tutakuwa asubuhi saa 6 na jioni. Na unapata mahali pa isipokuwa nguo ndio yenyewe umeshikwa nayo wabaki nayo, maana una nguo zingine. Ndio utajua kumbe nimefungwa. Lakini kama si hivyo, maisha ni shwari.
Nini kilifanyika wakati uliamua sasa after 2 months ama kupatia documents zako uko tayari kuja Kenya? What was the process like for you? Mimi nilisikia raha kwa sababu narudi Kenya. Unajua hata kama sometimes tunasemaga hata kama kwenu kukoje, kwenu nyumbani. Home is home, yeah. So tunaenda kutafuta. Lakini ukiona saa zingine unaambiaga mtu katika maisha ukienda pale kumaliza miaka miwili kama hujafanya chochote, hata kama miaka 10 hutafanya chochote. So unabadilisha hewa. So at least mimi hata kama sijajenga nyumba kubwa, at least pia nimejenga nikiangalia kazi zangu nyumba. At least. But kama hujafanya kitu, hata kama unaishi Mombasa na umeshindwa na Mombasa, njoo Nairobi ujaribu Nairobi. Hivyo una change. Yeah. So ulirudi lini? Mimi? Nirudi 23 mwezi wa 6. Hata hujamaliza mwezi bado. Nimemaliza, si leo 25. Tumemaliza 1 month actually. Yeah. How has it been for you? Ungependa kurudi tena Saudia? What is the next step for you? Utafanya nini sasa wakati umerudi? Kwa sasa viewers, I'm very happy because me nilipokuwa naenda Saudia niko na bwana. Na nilikuwa naenda Saudia kwa sababu nataka kumwacha. Viewers, hi. Ulitaka kumwacha kwa nini? Alikuwa ni mlevi, alikuwa atulii, akipata pesa ni fundi. Sinikwambia ndio anajengea nyumba. Alikuwa haezi kukaa ndani ya nyumba akipata pesa huko. So nilipoenda Saudia sikumaliza hata 3 months nikasikia ameokoka. Ala. Hai. Kama asingeokoka singejenga nyumba. Nakwambia mimi tena kwa pembeni za Mungu. Alipookoka sasa ilipokuja aliniambia wewe sasa uende Saudia, ile mateso yenyewe kwa pata sasa upate tena. So sasa kutoka akienda kazi kama ni pesa yote yenye amepata yeye anipatia. I'm the planner of the house. You are the queen. Na watoto mna 3 sasa. Lakini si watoto sina 3. Watoto mwenye nilizaa naye ni mmoja, wengine wako kwa baba yao. Hauishi na wote pamoja. Okay. But first born wangu pia anakuwa na shida. Wajua hii maisha tena ndio advise hao single mothers whatever. Kwa sababu wana watoto wanataka malizia baba na mama. Yeah. Lakini watu hawajuagi. But kwa experience yangu mimi siwezi advise mtu aache mtoto kwa mwanamume, lakini mimi vile nitokea kwa sababu tulipoachana na bwanangu wa kwanza, tena tu kuana ile kama stima yake hajui kwetu. So, ule wakati nataka kuenda na watoto, nikibeba watoto napigwa mpaka natoka damu kila pahali. Mtu hapana najua nisaidie. Lakini kesho nikisema baba vitu naenda, watoto wanapotea na narudi mwenyewe. Naleta vitu. So, ile wakati ya mwisho ndio nikasema ngoja niende zangu Saudia ndio niachane naye kabisa. Ndio nikamwachia watoto. First mwanangu sasa inavyoongea tangu 2022 yuko rumande, alikuja ingia hii swali ya kukata watu mapanga. So yuko rumande na kesi hai nini. Maana kuna wakati alikuwa ameitwa, alishikwa alafu akawa aende kitikia, sasa vile haitikii ikaja ndio akajishikwa tena. So hata juzi nilienda nikampelekea sabuni, nikampelekea viatu, nikampelekea nini. Lakini yake haiongeleki. Maana nadhani wanamwangalia wenyewe mpaka vile watakavyotaka ndo watakuja mwachilia wakijua ametulia. So watu wakacha watoto peke yao, learn from me, msiregelee makosa kama hayo tena. Hiyo ndio kitu moja unajuta zaidi. Nini nyingine unajuta maybe kwa story yako ambapo uli make decisions ambazo ukiangalia unasema maybe singefanya kitu kama hicho? Decision nilifanya katika maisha ni kukutana na baba yao hao wakorofi. Kwa sababu nilikutana kuna wakati wajua waweza kuwa unakuwa uwe na friends. Yeah. Nilikuwa naenda clubs. Hizo ends 1998 to 2000. Kwa kuna club ilikuwa inaitwa Mombasa inaitwa Seahorse. Nanunua miraa yangu, naenda nachonga, naingia club. Hata nilikuwa simlevi. Na kulikuwa kuna best mwingine alikuja kanunulia soda. Sasa sikuwa najua kumbe ukienda club mpaka upeane nini mali ya Abdalla. Sasa mimi nikanunuliwa soda. Kumbe kununua soda mtu atakaotoke na wewe. Sasa sijui. Nikamwambia mimi sitaki. Uzuri nilikuwa na pesa nikamregesha pesa, lakini mtu anajua mpaka leo. Nikimwambia hiyo soda yangu naidai. Sasa huyo jamaa nilikutana naye aliniambia sina hapa mimi nilikuwa mlezi nini. Sasa pia wajua kuna wakati unakaga alafu wasinywa na maisha smart. Nikipata mtu at least
azatulie. So nikavumilia hivyo. Nikaambiwa ukienda kulala na mwanamume lazima ulipe. Sasa hakunilipa, nikawa nangoja kulipa. Kasa mtoto wa kwanza nangoja kulipa. Haya wa pili na asikulipa mpaka ikabidi tena nikajatoka hivyo. Ndio sasa haya at the age of 40 I'm regretting. Najua nasemaga nimepoteza vingi, lakini ingekuwa ni sahihi hivi singekuwa hivi nilivyo. So ndio hivyo. Kuna Mkenya ambaye maybe wakati huu anaangalia story yako na angependa kwenda Saudia. Uko na mawaidha gani kwa huyo mwanadada ama pia kijana mdogo ambaye ameamua anataka kwenda kujaribu bahati yake kule Saudia? Kwenda Saudia lazima watu wataenda. Hiyo ni lazima, hata si eti ni anaweza. No, Saudia watu wanaenda, hata kama mtasema watu wasiendi, wataenda kwa sababu wataendelea. Hakuna ajira Kenya. So kama unataka kwenda, nenda na usisikie mtu akwambia sijui huko koje huko. Nenda mwenyewe ukajionee vile huko. Hiyo ndio nitawaambia tu. Wewe sasa mtu usifanye na mtu atakufanya. Na sometimes kama nilivyokuambia awali, mimi vile napata sivyo utakavyopata. So wewe sasa mwenzako, mimi nipate hivi, hiyo ni yako na hizo nzako. So mtu utakwenda, nenda ukajionee mwenyewe huko chenye utapata, utakuja utuelezee. Wako usivunja mwenzako moyo. Ujui chenye kinamfanya aende huko ni nini na ujui nini. Kama mimi vile nilikwenda kaona na mwingine naenda aone, aje na experience yake. Hiyo ndo sawa. Lakini usianze Saudia ni kubaya, Saudi kuna ule watu. Wanakufa kila siku, hata ukiwa Kenya wafa. Na hata naambia watu hata huko Kenya kuna mabosi wazuri na kuna wabaya. So risk upate maisha. Hiyo ndio mtafanya. Future yako, uko na plans gani za future yako? Sasa umefika, umejenga nyumba nzuri, tunaona watu wanashangilia huku nje. Future yangu niliharibu tayari, hata nimejenga nyumba nzuri lakini time wasted never recovered. Sasa ina regret. So una plan kufanya nini? I want to still like a housewife bas. Hiyo. Ukae tu. Sitaki kupumzike. Nimehangaika sana. Tumeona pale TikTok unaongea Kiarabu. Ulilearn after how long Kiarabu? Imekusaidia kulearn Kiarabu ukiwa kule Saudia? Kitu yenye saidia mtu kulearn Arabic ni watoto. Maki sasa utapata familia nyingine wewe umeenda kutoka Kenya umeenda huko wanataka wafundishe Kizungu. Sasa ukitaka ukianza tu Kizungu yako ni basi utajua Kiarabu. Maana yake watataka nini? Watataka wafundishe. Sasa mimi nilikuwa nawaambia mimi si mwalimu. Lakini kuna watoto kama class 7 8 wanakuletea notes waandikie, wakijua mtoka Kenya wanajua ulisoma uandika. Hata kujua ulisoma mpaka wapi bora uandikie. Alafu English ya kule si kama hii yetu. English ya baby class PP1, PP2, PP3 ndio wanatumia huko. So hata mtoto wa university wazafanya mtihani wake na upite wote. So hivyo tu. Ndio maana tunakuwa na marengo. We know English. Ongelesha wasichana ambao wako pale Saudia, waambie kitu kwa Kiarabu ambao wamelearn Kiarabu. That umefika Kenya salama, they do not worry, they do not have to worry about your arrival, uko salama na waendelee, una wish all the best wakiendelea na kazi yao. Hiyo ndio kamera yako. Ya Sadiq. Alina ana fi Kenya, fi Tukokok, live, ana hibrain takitiri. Makushikila Kenya, mia. Watu ambao wangependa kukusalamia umefika Kenya, wakuulize mawaidha, wakusupport hata kwenye TikTok yako, watakupata vipi? Watu wenye mtanitafuta, wenye mnania kupata mengi kuhusu mimi, mtatumia namba yangu ya Safaricom 07 98 35 0240. Facebook naitwa Mtumishi Lina, TikTok Mtumishi Lina. Hizo ndo details zangu. Thank you for watching me. You're welcome. All right, Tuko family, that has been the story of Lina. You are there and you're wondering, how do you get yourself a job in Saudi or in other Gulf countries? This is the point where this lady will give you all the options that you need to have and all the documents that you need to have to get yourself a job in Saudi. If you do not have any documents or you do not know where to start, she can guide you because she's done this more than once. So she has a bit of experience on where to start, what to avoid, and how best you can land yourself a job in Saudi and come back completely having finished
your contract. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Keep it cool.